ni jambo la kufahamu ya kwamba unapotoa fungu la kumi kinachotokea ni kwamba mbingu zinafunguka na mbingu zikishafunguka kuna vitu vinashuka kutoka mbinguni mungu anakupa mawazo mungu anakupa ufunuo mungu anakupa ufahamu mungu anakupa kibali mungu anakupa upendeleo mungu anakupa utetezi wa kila aina fungu la kumi linafungua madilisha ya mbinguni ili uweze kupokea vitu vya mungu ambavyo hivyo ukivifanya unapata matokeo katika hii dunia mbaya tulionayo ni kwamba kuna watu wanatoa fungu la kumi halafu wanakaa wanasubiri muujiza hauwezi ukafanikiwa kwa kukaa kusubiri muujiza etu kwa sababu umetoa fungu la kumi ukishatoa fungu la kumi unapata ideas unapata insight unapata strategies, unapata fedha yani unapata mambo mazuri unapata ufunuo wa mungu fedha inakuja kutoka kwa mungu sasa ukishapata zile ideas ambazo mungu amekupa then hizo ideas ndio unazifanyia kazi ukishazifanyia kazi unapata matokeo biblia inasema kile kitabu cha uuuaurati ile sura ya 8 msara nane inasema hivi bali utamkumbuka bwana mungu wako kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri unasikia hiyo point mungu anakupa nguvu za kupata utajiri mungu hakupi hela unisikie mungu hakupi hela mungu anakupa nguvu za kupata utajiri hiyo nguvu unaipataji nguvu inakujaje inakuja kupitia mawazo inakuja kupitia mbinu inakuja kupitia kibali inakuja kupitia mkakati sasa ukishatendea kazi mawazo katika mbinu sahihi mkakati sahihi kwa kibari ambacho mungu amekupa ndipo unapata hela tatizo wewe unatoa fungu la kumi halafu unasubiri unakaa kusubiria sasa ukitoa fungu la kumi ukakaa kusubiria utakachopata utapata umasikini wa kukutosha nimekusalimia mpendwa kwa heli bye, bye.